Akitangaza mabadiliko hayo Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amewaacha waliokuwa mawaziri katika wizara za fedha na uchumi, nishati na madini, uchukuzi, afya na ustawi wa jamii, viwanda na biashara, pamoja na maliasili na utalii, pia kuacha baadhi ya manaibu waziri katika wizara hizo ama kuwahamishia katika wizara nyingine. Dr. Harrison Mwakyembe anakuwa waziri wa uchukuzi. Dr. Fenella Mkangara anakuwa waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo. Balozi Hamisi Kagasheki anakuwa waziri wa maliasili na utalii. Dr. Abdalla Kigoda anakuwa waziri wa viwanda na biashara. Dr. William Mugimwa anakuwa waziri wa fedha. Professor Sospeter Muhongo anakuwa waziri wa nishati na madini. Professor Mark Mondosia anakuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum katika ofisi ya rais. Kabla ya kutaja orodha ya majina ya mawaziri waliobahatika kusalia katika baraza hilo la mawaziri, Rais Kikwete amesema kuwajibika kwa mawaziri hao hakutawaacha salama baadhi ya makatibu wakuu katika wizara mbalimbali na watendaji katika taasisi zilizotajwa kufanya kile kinachoitwa madudu katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Lakini wale aliyesababisha waziri awajibike hataachwa. Kama ni shirika, CEO ataondoka, board itaondoka, lakini hata watendaji wakuu katika wizara nazohusika nao tutawabadilisha, tutawaondoa. Kwa sababu haiwezekani waziri abebe mzigo kule, lakini hawa wengine wako tu. Na inawezekana wengine wako kazi yao ni hiyo tu, kazi yao ni kupiga fitina tu. Sasa ngoja tumfitini, ataondoka tu. Walikuja wangapi hapa wakapita. Sasa wajue kwamba kuanzia sasa msingi ni huu, anawajibika waziri, watendaji wakuu kwenye wizara, kama ni katibu mkuu ama mkurugenzi mhusika na sekta yenyewe, kama ni shirika la umma, bodi ya shirika hilo, na watendaji wakuu wa shirika hilo. Kutokana na mabadiliko hayo, baraza la mawaziri limeongezeka ukubwa kutokana na kuongezeka kwa manaibu wawili katika wizara za mali asili na utalii pamoja na wizara ya nishati na madini. Katika tukio jingine, Rais Kikwete kwa mujibu wa mamlaka alionayo chini ya ibara ya 66 kifungu I na E ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 amemteua Bibi Saada Mkuya Salum kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uteuzi ambao unaanza mara moja na kufikisha idadi ya wabunge 7 kati ya 10 ambao rais ana mamlaka ya kuwateua, ambaye pia ameteuliwa kwa naibu waziri wa fedha. Kile kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu kubwa na wanasiasa pamoja na Watanzania kwa ujumla ndicho ambacho Rais Jakaya Mrisho Kikwete amekitekeleza hii leo humu Ikulu kwa kubadilisha baraza la mawaziri. Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.